Hakika mwanangu Yasinta, wewe ni mrembo sana na hakika. Na najua umemzidi hata bi harusi. Nani anioe mimi na umri huu ulioenda? Ah, hakika. Hina imetoka Zanzibar. Kali hiyo. Ni mzima huyo. Jiue tunakwambia. Jiue baba Jacinta, jiue. Inachosha. Nimefanya kosa kubwa sana la ulezi. Kosa kubwa sana katika maisha yangu. Matilda, hebu subiri kwanza, subiri. Kama unampenda yeye, kwa nini umenioa? Polisi?